Bana, hii ni Jumamosi ya kipekee ambapo usiku huu wa leo ambao tupo tunaikamilisha siku zile ambazo zimetakiwa kuwepo katika mwaka wa 2022. Of course tuko hapa BOT tayari MiniTalkTZ na leo hapa msanii wa kizazi kipya kutoka hapa nyumbani Zanzibar Alpha Halim atazindua video yake ya Whineup kwa mara ya kwanza kabisa tutaitazama hapa na of course MiniTalk tumefika kwa ajili ya kufanya zile exclusive mbalimbali na wale wote ambao walikuwa wamefika kipande hiki. Mimi nikwambie tubaki nasi kwa sababu ndio tutakuletea kila kitu ambacho kinaendelea hapa BOT ama mchina mwanzo hapa. Ukifika hapa basi utatukuta na video ya Whineup ya msanii Alpha Halim kutoka hapa nyumbani Zanzibar italaunchiwa hapa hapa ambapo tu. Bana, sasa hivi tunaona watu mbalimbali ambao ni maguji hapa Zanzibar kwenye upande wa sanaa, waigizaji tayari wameshafika, baadhi ya watangazaji wameshafika, lakini pia wasanii wameshafika. Tunaona pale yupo your round ni mtangazaji nguli na legend hapa Zanzibar, lakini pia bana tunapiga story msanii kutoka hapa nyumbani Zanzibar wa filamu anaitwa Abeid na exclusive amefika mapema sana, nataka kufahamu umekaje kuelekea mwaka wa 2023. Baki nasi Mudi Sule hapa. Mudi Sule, mambo vipi? Poa kama kawa. Kama kawa. Shwari kabisa. Eh bana, uonekane. Eh, harakati, unajua stage ukifika utakiwa kuonekana sana mtaani. Eh, safi. Mwaka umeendaje kwa upande wako? Tunaelekea kufunga leo. Kiukweli kwa upande wangu nashukuru alhamdulillah, mambo yote ambayo nimeyapanga mwaka 2022 yote yametimia. Japo kwa 70%. Nimepanga nende nikazindue filamu yangu nje ya nchi, nimekwenda, nimefanya filamu, tumefanya documentary, nimechukua tunzo Amazon na mambo mengine kibao kama hayo hapo. Kwa hiyo mpango wangu wote umeenda sawa, nashukuru Mungu bwana. Mipango imekaaje baada ya mwaka huu kumaliza? Kesho tunaingia January 1 ya mwaka 2023. Ya, mipango ndo ile ile kwa sababu Manifoya anasema kwenye kutafuta pesa hakuna kupumzika wala kwenda likizo. Kwa hiyo mpango ndo ule ule, tunashukuru. Tayari nimeshajipanga na script nyingi nyumbani, pia na mipango mingi, lakini pia kuna majukumu ya kichama yanakaa yanaendelea sawa, na kuna exclusive ambayo tutaitoa, na pia tuna mkutano mkuu hapo kesho kutwa January. Kuna vitu vikubwa ambavyo vitakuja kufanywa na chama ambavyo havijawahi kufanywa. Hapo kwenye January nimesisikia na nimeona kupitia mitandao yako ya kijamii umepost cover ya film. Tunataka tufahamu na yule mtazamaji ambaye anatufuatilia sasa hivi anatakiwa ajue tarehe 14 mwezi huu wa kwanza unaokuja hapo kuna nini kwa upande wa Mudi Sule baada ile cover ambayo inatembea sasa hivi mitandaoni. Ya, nashukuru kwanza cover watu wameipokea vizuri. Ile movie inaitwa Hatma, ni movie ambayo ni short film, imeigizwa hapa na producer wangu anaitwa Shuna ambaye ameniletea ile kazi. Kwa hiyo tarehe 14 tunataka kuifanyia preview au launching katika Chukwani. Kutakuwa na after party, kutakuwa na nyama choma, patakuwa na vitu vya kumwaga, chakula, vinywaji, vyote tutafanya free. Tutaiangalia movie, tutaparty, baadaye tutafanya discussion kuangalia vipi mwelekeo wa industry ya Zanzibar unapoelekea. Wanasema ili ukue lazima uwe na marafiki, ili ukue zaidi lazima uwe na maadui. Maadui wameongezeka sana kwa pande baada hizi tua za hapa na pale. Chaguliwa kwenye chama. Ndio, na maadui wingi, na maadui wazee, na maadui vijana, na malegend, na maadui kila kona. Yaani sehemu zote na maadui, na maadui pia watu wakubwa. Kwenye malegend unamaanisha ni kina nani? Ah, maadui malegend wapo, na kusudia wale ambao wameanza mwanzo tumewakuta. Yaani kina makombora hao? Hapana, sio makombora. Yeah, sio makombora, lakini wapo maadui kwa sababu kina stika hao. Hapana, hawezi kuwa maadui. Sababu mimi na maadui ni wale watu ambao tuna bang. Hawezi kuwa maadui zangu sababu hatu bang pamoja. Wao wanafanya shughuli zao, wameexpire, wameifikisha tasnia pale ambapo Mwenyezi Mungu aliwafikisha. Sisi tunaendelea pale ambapo wamebakisha wao. Eh bana, leo hapa tunazindua video ya brother Alpha ambayo amemshirikisha msanii mwenzie ya Whineup. Mudi Sule tayari umeshafika hapa mapema sana. Tutegemee kuona kitu kiaina gani kwa upeo wako na experience ambayo upo nayo. Always Alpha ni mbunifu. Ni mbunifu na kwanza ni mwanachama wangu katika chama cha wasanii waigizaji. Kwa hiyo nimekuja kwa mwanachama wangu, lakini pia ni mtu ambaye anabadilika, anakwenda na wakati. Na Alpha unapomuona unajua kabisa kama hapa nimemuona msanii. Kwa hiyo nategemea hata uniangusha, na hajawahi kuniangusha Alpha. Ndio maana mimi ndo msanii wa mwanzo kufika hapa. Yeah. Eh bana, tuwatakie mwaka mpya wale ambao kesho ama leo muda sio mchache tunaingia January ya 2023. Yo, mimi natakia wasanii wote, natakia wafuasi wangu wa Tanzania, wa Afrika kwa ujumla, heri ya mwaka mpya.
tukutane 2023, mapambano yaendelee, hakuna kulalamika, hakuna kulalama. Yeah.